si mimi nilienda Kisumu juzi, si kitendawili amepanga ati nipigwe mawe. Mimi nauliza nyinyi, ati tunaletewa mtu ya kupiga wengine mawe ati amboze sisi? Hiyo watu waache mchezo bwana, wakwenda kabisa. Hapana, no way, no way. Nyinyi watu wanarumoru mnakubali hiyo story? Mimi nauliza nyinyi, wacha niwaulize, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye, kitendawili alisimama na yeye? Siku ile tulikuwa tunatafuta serikali, kitendawili alisimama na yeye? Huyu mtu wa kameloni ya katikati, huyu alisimama na yeye? Hawa wengine wa sare la kahawa walisimama na yeye? Si mimi nilisimama na Uhuru Kenyatta? Si tuliunda serikali 2013? Si tuliunda serikali 2017? Mimi nauliza nyinyi watu wa Narumoru, yaani nyinyi mkiona hii ya 2022 inaweza kutushinda kweli? Si hii tunapanga na asubuhi na mapema, ati mtu tunashindana na yeye ati ni kitendawili? Ule wa kurusha mawe, ule wa kung'oa reli, ule tu wa story mingi, ule alishindana na Moi alafu akashindana na Kibaki, ule alishindana na Uhuru. Mimi nauliza nyinyi, mkipima huyo kitendawili anawezana kweli na hasla? Kwa hivyo tuko na mpango. Mimi nauliza watu wa hapa Narumoru, nimesikia watu wa Narumoru wamesema hatupangwingwi, ama mmesemaje? Narumoru mumesemaje? Sijasikia vizuri, ati Narumoru mumesemaje? Ati mumesemaje? Ati mumesemaje? Ati mumesemaje? Sijui kama Kanini Koru wamesikia. Ati mumesemaje? Ati munasemaje? Ati munasemaje? Unasema hatupangwingwi? Wacha sasa nimuite Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ngoja kidogo. Wacha kwanza nimuite gavana wetu, Gavana Kahiga Mutahi. Asante sana. Asante sana. Narumoru, mko chama kipi? Ati mko wapi? Na mwito wake ni nini? Asante sana. Murega, twarehe munene witu nigetha amwarerie na amucokerie ngatho. Kiria ndirenda kumuria andu aitu, andu a Narumoru, tuikarie thayu. Ate ngoja. Chama ni kipi? Chama ni kipi? Kazi ni basi. Sasa mimi nataka tupanye hivi. Mimi tumekubaliana, tumezunguka Nyeri yote na majera atirele atejene baadhi ya kodu warakare ilio ni mwa koro baadhi inaisho ni mwa kodu wala ugwa jikara kuo jikara na ajabeno. Eno ni amureda, eno ni amureda. Acha nero wana kitendawili, ni mwa kwenda kitendawili, mwa kwenda William Ruto. Niebe yote mukararia. Asante sana. Wacha nimuite Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Andu a Narumoru, muriega, muriega rege. Makai mumene tiatia mwetere na jabeno nginya utuku. Andu a Narumoru, nindamurutira ngobia. Andu a Narumoru na andu a Mathira, tuciraga giki, tuciraga giki kuria Mathira. Nitwaiguithanitie jamba na William guku Narumoru na murauga ni Ruto, murauga ni Ruto. Nowe uyu wanagia nguku anga
angatiwe nare wadwana rumorore jabero rumomyerete nanu amekenye mahigana yae tukega me amekenye nejwe mweshimua naibu wa rais ningetaka kukuambia kwa niyama ya watu ya narumoro siku ulirushiwa mawe si watu ya narumoro watu ambaye walirusha mawe walikuwa wamekodishwa kutoka karantina na nyinyi mnajua ni nani aliwakodisha nani alikodisha watu ya kutupa mawe noa tumaisha mahiga ateba watu ya jaba neno nimoko mwagaji wa ishe mahiga lege harabe Harambe! You do it! Wacha nimuite mheshimiwa Ndindi Nyoro. Ala lai. Atuandaru moro. Mayahu eko muno. Ora idamu rutirango via meli. Mwetari ya ginyotuko. Itoga ni pole sana toni tuwasereruo. No hitiwe kini tugoka muthenya. Na nejoe nyo na akimoro na dea haigoro Nedeo na nemo tuye taitua Muka waki amagito nekireko Next year Kuma MCA MP Senator Governor Tukadhura kia makireko Wamo ishori President Vito Wa next year etago watea Dawa UDA tukawa kazi ni kazi UDA UDA Dagi umono na inyue ni namur terago via Toto motie na geri yoguwa ya Inye motie na geri yoguwa ya Na motikona kaguwa ya Dagi umono gaya mura adime furahi. Asante sana. Hey, adwana ruma muriega. Muriega. Mugate muri UDA. Inywa vya kuoma. Fio, mwenye awiri ya mruu
God bless you. Tori Aruto ai. Narumalomoriaga. Tetawa ke manuai semua. Wito naga koyo. Aiyah. Nous avons dit qu'on a un hâte, nous avons un hâte. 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 Maman, elle est là, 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 Atenea maike tie mahiga hikwe weke. Momeleo metukwa malonio neke mudu kuri agoikia mahiga. Reja beno dale gedumo. Malame horono mahiga kondere. Metukwa na magere tie kuri hagoko. Meru amoge koyo dale aikia mahiga. Todo ne kora kwa keto ate. Ne kora kwa keto ate. E keto ate. E keto ate. Votre amour de l'homme est mort, ouais, Higa, ouais, quel amour de l'homme est ok. De l'homme. Et à mettre tout quoi, toi, tu es là, il est, qu'il est quoi? Si quelqu'un y a une amie, qu'il est quoi? Bon, mais, Narumoro, Adoua Narumoro, n'est pas là, qu'il est quoi? Ah, non, amour, j'appelle un mot comme il dit, là. La cour est à nous, c'est à nous, Aïe, panda panda sema jina ne injinia wahome wa matiga gavana 2022 asante sana shuka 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 aya tuko hapo na baba yao waitito baba yao Yana liye baba arijino kuma kore akiabu na le dake na mona le woka woko dako na mwetera ile hasura na jirane ne